kama serikali ya county tumeweza kufanya kazi na mashirika tofauti, yale ambayo kwamba ni ya serikali na yale ambayo kwamba si ya serikali. Upande wetu kama county kuhakikisha ya kuwa tumesafisha mambo ya mitaro, boti zile ambazo kwamba tulikuwa tumeweza kuzitoa sisi wenyewe kama county kwa BMU zitakuwa ziko standby. Pia vile vile holi zetu, social hall zetu pia zimewekwa ziwe tayari. Tunazungumza na wafadhili pia tuangalie njia, ikiwa jambo lolote litakuwa lenye kutokea tutaweza kupata ufadhili na sisi wenyewe ni kivipi. Equipment tofauti ambazo kwamba tuko nazo, kuanzia pumps, kuanzia magreda, mashovels, na pia vile vile tutaweza kuongea na wengine. Kuna kamati ambazo kwamba ndani yake kuna ward administrator, ndani ya kamati hiyo kuna chief, na kila wardi kuna watu 10 katika kamati ile, katika kila wardi ambao kwamba ni disaster ward committees, ambao kazi yao watakuwa ni kuweza kufanya sensitization katika kila maeneo, kuweza kuwaelezea watu athari ya kuhusiana na mambo haya. Na pia vile vile ni kuchukua fursa kuweza kuishukuru KPA, Kenya Coast Guard na Kenya Navy, ambao wako tayari na wameweza kuweka boti zao pia ziwe katika hali yenye kufana. Na hii amri ambayo kwamba tunaitoa sasa hivi, tunaomba wakazi wote tuweze kukubaliana na kushirikiana. Kwanza, yoyote ambaye kwamba mwenye kisima ahakikishe kwa kile kisima kimeweza kufinikwa ili pasiwe na madhara ya uambukizaji, contamination of any way. Pili, tunasema ya kuwa tunatoa amri, hakuna mtu yoyote anayefaa kufika katika fuo za bahari, na hii itaendelea mpaka usiku wa Jumatatu, na ikifika Jumanne tuweze kuassess situation, kukubaliana. Lakini amri ambayo kwamba tunaitoa, hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa kuingia katika fuo za bahari. Na regelea tena, tumekubaliana immediately inspectorate, na hii kuanzia asubuhi tuhakikisha kwa hakuna mtu, wale ambao kwamba wako pale waanze kutolewa immediately. Lakini inspectorate na pia vile vile the security agencies, all public beaches zitakuwa manned kuhakikisha kwa watu wasiwe na access ya aina yoyote. The county secretary atawaandikia barua sasa hivi, notice to all hotel owners, wahakikishe ya kuwa they are going to take responsibility if they break this order, ya kuwa we are not expecting to see anyone on the seashore, watu wote wawe ambao kwamba hawako. Pili, vile vile tunaomba watu ambao kwamba nyumba zao ni bati ama ni makuti, tuhakikishe, kwa sababu athari ya huu upepo utakuwa ni zaidi, na tuhakikishe ya kuwa yale mabati ama yale makuti yamehakikishwa kwa yameweza kushikwa kisawasawa. Tunawaambia wakazi wote, kwa sababu ya upepo huu kuna uwezekano pia vile vile waya za umeme, ikiwa utaona yoyote ambayo kwamba imeweza kukatika, usianze kuhatarisha, na kwa sababu waya ya stima ikianza kushika na maji, athari yake itakuwa ni mbaya pale kwa pale. Tunawaambia ya kuwa wahakikishe waweze kupiga simu Kenya Power, na pia vile vile tumeweza kuweka hotline zetu ambazo nitazitangaza sasa hivi, watu waweze kupiga katika ile hotline na wasichukue ile waya na kuanza kuishika wenyewe katika mikono. Amri nyingine ambayo kwamba tunaitoa, watu wote wenye kufanya ujenzi wa aina yoyote, upepo utakuwa ni mkali, hatuwezi kukubali kuwacha watu wakiwa wako katika kule juu, na kuna vyombo ama kuna binadamu ambao kwamba wako kule juu, athari yake inaweza kufikika. Na hii itakuwa kuanzia hivi sasa hivi hadi siku ya Jumatatu usiku, ambao kwamba tutaweza kufanya assessment tena tuhakikishe. Na vile vile wale ambao kwamba wenye kuchimba zile quarries, immediately the sub county
wataweza kuzunguka hizi area na inspectorate kuhakikisha kwa hakuna any quarry that is going to go on. Na tunawaambia the ward committees waende na washapewa na instructions ya kwa wataenda katika watu wenye kuwa katika zile riparian areas, ili tuhakikishe ya kwa watu wenye kukaa katika karibu na zile fuo za bahari, hususan katika zile ambako kwamba ni maeneo ambao ni informal. Tunayafanya haya kwa sababu tunawapenda. Kimbunga kikiweza kufika, athari ya watu kuweza kupoteza maisha ni bora zaidi, na regelea tena, ni bora zaidi iwe tumeweka ilani hii, tumeweka tahadhari hii, tumeweka mipango haya, tumeweka sheria ambazo kwamba tumeweza kuzitumia ili watu wa maisha yao yaweze kustirika katika wakati huu. Kwa hivyo kwa hayo mengi, ningeomba tutamwacha na County Commissioner ambaye tumekuwa na yeye katika mpangilio huu aweze kuelezea, na kutoka hapo ikiwa kuna maswali yote yenye kulingana na mambo haya ya kimbunga tuweze kuyajibu hayo kwanza. Asante. Asante sana Governor. Mimi nitaongezea because governor amesema kila kitu. Sisi ni kuenforce tu, tutaenforce kama County Disaster Response Team kuensure kwamba hakuna maisha itapotezwa, kulinda watu ya hapa. Hii mkakati tulikuwa tunaanza kitambo sana, na tumesema ya kwamba vile tumesema, hata Waziri Kindiki amesema, His Excellency the President has said ya kwamba kuna hiyo upepo mbaya ambayo inakuja na hatutaki kupoteza maisha yoyote. So kama kamati tumekaa, tumejadiliana na vile governor ametangaza, ndio tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu ataenda kwa beach, hakuna hiyo mambo ya kujenga, hakuna mambo ya watu kutafuta samaki kwenda kwa bahari. Kwa huyu muda kidogo waongoje mpaka tujue hali ya anga iko namna gani, ndio tuambie baada ya nasikiri mpaka midnight Monday waweze kurudi huko, waweze kutafuta ile shughuli yao ile ya blue economy walikuwa wanafanya. So yangu ni hiyo tu, tunashirikiana na watu wote, tuko na KPA, tuko na Kenya Power and Lighting, tuko na Kenya Navy, Coast Guard, wote tuko pamoja katika hii shughuli na watu wa county government kuona kwamba watu wa Mombasa wako salama. Tunajua baada hii wanasema iko mvua kubwa inakuja, tumejitayarisha kabisa kuona kwamba hakuna mtu hapa katika hii Mombasa County atapoteza maisha yake. Asanteni. Nadhani tumeweza kuelewana. Ikiwa nitaregelea kwa lugha ya Kiingereza, kindly all those people who have boreholes and wells, ensure that they are covered for purposes of ensuring that we don't have any level of contamination on those boreholes. Secondly, this is a direct order. There is no one who is allowed to access the ocean, and with immediate effect, the teams from both the inspectorate and the national security will be going around to ensure that people are removed. And by tomorrow morning, accesses to public beaches will be totally manned by the inspectorate and the police as well. The county secretary is going to be notifying immediately to hotel owners that they're going to take responsibility on the access of the beaches from their properties. And this applies as well to private residential owners or commercial owners who have access to the necessary beach. This is going to take effect until Monday midnight, where we will now be able to know the fate of the aftermath of this particular cyclone. Thereafter, we are also asking everyone who has mabati and also thatched roofs to ensure that they are well fastened. This applies to both the hotels and private homes as well. The effect that we are expecting is going to be a lot of wind because of this particular cyclone. We are asking anyone who will be seeing live wires that are dangling courtesy of the winds having snapped those wires from electricity poles, please avoid touching and playing with those wires. Ensure that children stay away from those wires. I will be announcing the numbers, the hotline numbers,
But please, you can also call Kenya Power and Lighting, and the numbers, our hotline, 0707-911-911. I'm going to repeat that. Our hotline number is 0707-911-911. Effectively immediately, there's no construction that will be allowed. We cannot have construction at a time when the winds might bring in a bit of chaos. We don't want people falling off buildings. We don't want items falling off buildings and causing more harm than good. All quarries stand closed until Monday midnight, where we will now be giving further communication. Equally, we have the ward disaster committees, which involve the ward administrator, the chiefs, and every one of these. We're going to have 10 members in every one of these, and we're expecting they should start immediately sensitizing the public, especially those who are near the ocean. And as we continue with that, we are repeating, we're doing this for the safety of everyone. It is better for us to be sure of what it is that is where our people are than rather being careless. And this is after careful consideration. Please let us all do what needs to be done. Thank you very much. I want to just state, yes, the agencies that we are working with, quite a number. Maybe let me read them all out. Of course, the National Police Service and its security organs, the Kenya Navy, Kenya Coast Guard, the National Youth Service, MOASCO. We are also working with the road agencies, the Meteorological Department, Kenya Ports Authority, and Kenya National Coast Guards, and the Kenya Navy are deploying boats. The county government as well will be deploying boats out. We already have a boat, but we also have 10 other boats that we are going to be calling out. And these are the boats that we had given out to our BMUs. Kenya Power is already on the loop in this particular conversation. Kenya Maritime Authority, the Red Cross World Vision, Oil Spill Mutual Aid Group, Marafiki Relief Aid Africa. We've also involved the private sector and the business community. This is something that is going to affect all of us together, including faith-based organizations, St. John's Ambulance, and Compassion Assisted. I want to thank everyone once again. I pray that the Almighty will ensure that the rains that are coming will not bring harm, but rather bring good. Thank you very much. Kama serikali ya county, tumeweza kufanya kazi na mashirika tofauti, yale ambayo kwamba ni ya serikali na yale ambayo kwamba si ya serikali. Upande wetu kama county, kuhakikisha ya kuwa tumesafisha mambo ya mitaro, boti zile ambazo kwamba tulikuwa tumeweza kuzitoa sisi wenyewe kama county kwa BMU zitakuwa ziko standby. Pia vile vile holi zetu, social hall zetu, pia zimewekwa ziwe tayari. Tunazungumza na wafadhili pia tuangalie njia, ikiwa jambo lolote litakuwa lenye kutokea, tutaweza kupata ufadhili na sisi wenyewe ni kivipi. Equipment tofauti ambazo kwamba tuko nazo, kuanzia pumps, kuanzia magreda, mashovels, na pia vile vile tutaweza kuongea na wengine. Kuna kamati ambazo kwamba ndani yake kuna ward administrator, ndani ya kamati hiyo kuna chief, na kila wardi kuna watu 10 katika kamati ile, katika kila wardi ambao kwamba ni disaster ward committees, ambao kazi yao watakuwa ni kuweza kufanya sensitization katika kila maeneo, kuweza kuwaelezea watu athari ya kuhusiana na mambo haya. Na pia vile vile ni kushukua fursa kuweza kuishukuru KPA, Kenya Coast Guard, na Kenya Navy, ambao wako tayari na wameweza kuweka boti zao pia ziwe katika hali yenye kufana. Na hii amri
ambayo kwamba tunaitoa sasa hivi. Tunaomba wakazi wote tuweze kukubaliana na kushirikiana. Kwanza, yoyote ambaye kwamba mwenye kisima ahakikishe kwa kile kisima kimeweza kufinikwa ili pasiwe na madhara ya uambukizaji, contamination of any way. Pili, tunasema ya kuwa tunatoa amri hakuna mtu yoyote anayefaa kufika katika fuo za bahari, na hii itaendelea mpaka usiku wa Jumatatu, na ikifika Jumanne tuweze kuassess situation, kukubaliana. Lakini amri ambayo kwamba tunaitoa, hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa kuingia katika fuo za bahari. Na regelea tena, tumekubaliana immediately inspectorate, na hii kuanzia asubuhi tuhakikisha kwa hakuna mtu, wale ambao kwamba wako pale waanze kutolewa immediately. Lakini inspectorate na pia vile vile the security agencies, all public beaches zitakuwa manned kuhakikisha kwa watu wasiwe na access ya aina yoyote. The county secretary atawaandikia barua sasa hivi, notice to all hotel owners, wahakikishe ya kuwa they are going to take responsibility if they break this order, ya kuwa we are not expecting to see anyone on the seashore, watu wote wawe ambao kwamba hawako. Pili, vile vile tunaomba watu ambao kwamba nyumba zao ni bati ama ni makuti, tuhakikishe, kwa sababu athari ya huu upepo utakuwa ni zaidi, na tuhakikishe ya kuwa yale mabati ama yale makuti yamehakikishwa kwa yameweza kushikwa kisawasawa. Tunawaambia wakazi wote, kwa sababu ya upepo huu kuna uwezekano pia vile vile waya za umeme, ikiwa utaona yoyote ambayo kwamba imeweza kukatika, usianze kuhatarisha, na kwa sababu waya ya stima ikianza kushika na maji, athari yake itakuwa ni mbaya pale kwa pale. Tunawaambia ya kuwa wahakikishe waweze kupiga simu Kenya Power, na pia vile vile tumeweza kuweka hotline zetu ambazo nitazitangaza sasa hivi, watu waweze kupiga katika ile hotline na wasichukue ile waya na kuanza kuishika wenyewe katika mikono. Amri nyingine ambayo kwamba tunaitoa, watu wote wenye kufanya ujenzi, ujenzi wa aina yoyote, upepo utakuwa ni mkali, hatuwezi kukubali kuwacha watu wakiwa wako katika kule juu, na kuna vyombo ama kuna binadamu ambao kwamba wako kule juu, athari yake inaweza kufikika. Na hii itakuwa kuanzia hivi sasa hivi hadi siku ya Jumatatu usiku, ambao kwamba tutaweza kufanya assessment tena tuhakikishe. Na vile vile wale ambao kwamba wenye kuchimba zile quarries, immediately the sub county wataweza kuzunguka hizi area na inspectorate kuhakikisha kwa hakuna any quarry that is going to go on. Na tunawaambia the ward committees waende, na washapewa na instructions ya kuwa wataenda katika watu wenye kuwa katika zile riparian areas, ili tuhakikishe ya kuwa watu wenye kukaa katika karibu na zile fuo za bahari, hususan katika zile ambao kwamba ni maeneo ambao ni informal. Tunayafanya haya kwa sababu tunawapenda. Kimbunga kikiweza kufika, athari ya watu kuweza kupoteza maisha ni bora zaidi. Na regelea tena, ni bora zaidi iwe tumeweka ilani hii, tumeweka tahadhari hii, tumeweka mipango haya, tumeweka sheria ambazo kwamba tumeweza kuzitumia ili watu wa maisha yao yaweze kustirika katika wakati huu. Kwa hivyo kwa hayo mengi, ningeomba tutamwacha na county commissioner ambaye tumekuwa naye katika mpangilio huu aweze kuelezea, na kutoka hapo ikiwa kuna maswali yote yenye kulingana na mambo haya ya kimbunga tuweze kuyajibu hayo kwanza. Asante. Asante sana gavana. Kri, mimi nitaongezea because gavana amesema kila kitu. Sisi ni kuenforce tu, tutaenforce kama county disaster response team kuensure kwamba hakuna maisha itapotezwa, kulinda watu ya hapa. Hii mkakati tulikuwa tunaanza kitambo sana, na tumesema kwamba vile
tumesema, hata waziri Kindiki amesema, his excellency the president has said ya kwamba kuna hiyo pepo mbaya ambayo inakuja na tutaki kupoteza maisha yote. So kama kamati tumekaa, tumejadiliana na vile governor ametangaza, ndio tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu ataenda kwa beach, hakuna hiyo mambo ya kujenga, hakuna mambo ya watu kutafuta samaki kwenda kwa bahari. Kwa hii muda kidogo waongoje mpaka tujue hali ya anga iko namna gani, ndio tuambie baada ya nasikiri mpaka midnight Monday waweze kurudi huko, waweze kutafuta ile shughuli yao ile ya blue economy walikuwa wanafanya. So yangu ni hiyo tu, tunashirikiana na watu wote, tuko na KPA, tuko na Kenya Power and Lighting, tuko na Kenya Navy, Coast Guard, wote tuko pamoja katika shughuli na watu wa county government kuona kwamba watu wa Mombasa wako salama. Tunajua baada hii wanasema iko mvua kubwa inakuja, tumejitayarisha kabisa kwa kuona kwamba hakuna mtu hapa katika hii Mombasa County atapoteza maisha yake. Asanteni. Nadhani tumeweza kuelewana. Ikiwa nitaregelea kwa lugha ya Kiingereza, kindly all those people who have boreholes and wells, ensure that they are covered for purposes of ensuring that we don't have any level of contamination on those boreholes. Secondly, this is a direct order. There is no one who is allowed to access the ocean. And with immediate effect, the teams from both the inspectorate and the national security will be going around to ensure that people are removed. And by tomorrow morning, accesses to public beaches will be totally manned by the inspectorate and the police as well. The county secretary is going to be notifying immediately to hotel owners that they're going to take responsibility on the access of the beaches from their properties. And this applies as well to private residential owners or commercial owners who have access to the necessary beach. This is going to take effect until Monday midnight, where we will now be able to know the fate of the aftermath of this particular cyclone. Thereafter, we are also asking everyone who has mabati and also thatched roofs to ensure that they're well fastened. This applies to both the hotels and private homes as well. The effect that we are expecting is going to be a lot of wind because of this particular cyclone. We're asking anyone who will be seeing live wires that are dangling courtesy of the winds having snapped those wires from electricity poles, please avoid touching and playing with those wires. Ensure that children stay away from those wires. We are going to be, I will be announcing the numbers, the hotline numbers, but please, you can also call Kenya Power and Lighting, and the numbers, our hotline 0707-911-911. I'm going to repeat that. Our hotline number is 0707-911-911. Effective immediately, there is no construction that will be allowed. We cannot have construction at a time when the winds might bring in a bit of chaos. We don't want people falling off buildings. We don't want items falling off buildings and causing more harm than good. All quarries stand closed until Monday midnight, where we will now be giving further communication. Equally, we have the ward disaster committees, which involve the ward administrator, the chiefs, and every one of these. We're going to have 10 members in every one of these, and we're expecting they should start immediately sensitizing the public, especially those who are near the ocean. And as we continue with that, we are repeating, we are doing this for the safety of everyone. It is better for us to be sure of what it is that is where our people are, than rather being careless. And this is after careful consideration. Please let us all do what needs to be done. Thank you very much. I want to just state
Yes, the agencies that we are working with, quite a number. Maybe let me read them all out. Of course, the National Police Service and its security organs, the Kenya Navy, Kenya Coast Guard, the National Youth Service, MOASCO. We are also working with the road agencies, the Metrological Department, Kenya Ports Authority, and Kenya National Coast Guards, and the Kenya Navy are deploying boats. The county government as well will be deploying boats out. We already have a boat, but we also have 10 other boats that we are going to be calling out. And these are the boats that we had given out to our BMUs. Kenya Power is already on the loop in this particular conversation. Kenya Maritime Authority, the Red Cross World Vision, Oil Spill Mutual Aid Group, Marafiki Relief Aid Africa. We've also involved the private sector and the business community. This is something that is going to affect all of us together, including faith-based organizations, St. John's Ambulance, and Compassion Assisted. I want to thank everyone once again. I pray that the Almighty will ensure that the rains that are coming will not bring harm, but rather bring good. Thank you very much. Then to remove dead bodies from the ocean. Yes, there's already that there are teams that are going to go around. And mind you, I'm repeating again, this is something that we are closely assessing. Until Monday, all teams are already on standby. I want to just state this clearly, that this is something that is already passed Pemba. It has reached up to Dar. The effect of this, and mind you, because it's physics, it's science, when a huge cyclone like that is going to pass, there's going to be huge waves. With huge waves is going to mean that it is going to be irregular. It is not going to be normal. The Meteorological Department and all other agencies have indicated that what is going to affect us is actually more of the aftermath, which is equally dangerous as well. Thank you very much.